Sasa ndugu zangu wane, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, na wakaribisha tena kwenye kipindi chetu pendwa cha chumba cha mahojiano. Sasa sitaki kukuchosha na wewe usinichoshe sana mimi. Sitaki kukupotezea muda na wewe usinipotezee sana mimi muda. Hebu twende mmoja kwa moja live tukaongee na Mheshimiwa Rais Mrs. Presida Samia Suluhu Hassan. Sasa mama, hivi Tanzania tuna midomo mingapi? Maana kuna watu nilikuwa nabishana nao na waambia Tanzania tuna midomo. Wao wanabisha. Unaweza kutuambia Tanzania tuna midomo mingapi? Tanzania ina midomo mingi mikubwa. Sasa mnaona, niliwaambia tatizo lenu ni wabishi, mnaendekeza ubishi. Okay, sasa mama, ulisema kwamba hapa katikati kuna vitu ulikuwa unaviona. Sasa unaweza kutuambia ulikuwa unaona nini? Nilikuwa naona mambo mengi. Waziri katolewa. Kiko wapi? Okay, tuendelee jamani, tuendelee. Sasa mama, hapa katikati kuna watu wanaongea sana, wanasema kwamba unagawa vyeo kwa watoto wako, yaani unawapa vyeo watoto wako, unawapa vitengo. Na hili swala unaweza kutuambia chochote? Nachokuambieni, nimelea, amekuwa na muexpose kwenye sectors. Ndicho nilichofanya. Na wote niliowasogeza ni hivyo hivyo. Nalea, wanakuwa na wapeleka. Wengineko ningeacha Adumaye na mimi hapa. Mimi kesho kutwa natoka, future yake iko wapi? Nimwache Adumaye na mimi hapa. Anayekuja atakuja na wakwake. Kwa hiyo acheni midomo ya uongo. Sasa mama, vipi kuhusu mwenyekiti wa Chadema yule? Tundu Antipas Lissu. Huko mahabusu huko kuna mtu anafungwa kwa kesi ya kubambikiwa tu. Sasa engineering gani imepita mahakamani mpaka mtu akaenda jela kwa kesi ya kubambikiwa? Akitoka na sasa, mimi sikuwa na kesi, nilibambikiwa tu, lakini nimetoka. Sasa wewe uliyepeleka ukamnyima mtu uhuru wake, kenda ukamfanya afungiwe kule, jipime una jukumu gani katika hilo? Okay, sawa, tumekuelewa. Sasa Mr. President, kuna swali la mwisho nataka nikuswalishe kidogo. Swali la challenge kidogo lakini. Hivi Tanzania tunajivunia vitu vingi, vikiwemo maliasili, milima na mabonde na kadhalika. Hebu unaweza kututajia kitu kimoja tafadhali? Tanzania tuna maziwa makubwa ambapo kwa kutumia hayo unaweza kufanya biashara yoyote na nchi jirani hapa.